Hey, what's up everybody? It's your boy Xluvijo here. Karibu katika channel yangu. Tunaenda ku create basic 3 music video effect. Na kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza, please subscribe hapo chini kwa sababu leo tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi. Na ukisha subscribe basi unakuwa ni miongoni mwa familia na tunakuwa tuna kila siku tunajifunza wote kwa pamoja. Kila siku ya wiki tunakuwa tuna kuna tutorial mbili au moja kwa kila wiki. Kwa hiyo utakapo subscribe basi utakuwa umejiunga na utakuwa kila siku unapata notification kuhusu tutorial mpya na maujuzi yote kabisa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa leo tunachoenda kama tete unavyosema hapo, tunaenda ku create basic 3 music video effect ambazo unaweza kutumia kwenye music video project yako ambayo inakuja. Kwa hiyo mimi nina clips hapa tayari. Nimeshazi input. Kama unajui ku input kwenye Premiere, ku input is very easy. Unaweza kadabu click hapa. Itafunguka window, so unatafuta file ambayo utaweza kuinput au unaweza tu ka minimize alafu ukaenda kwenye certain video then ukai drag for instance mimi nichukue maybe hii konta drag then niki drag na drop hapa then nakuta umeshafanyaje umesha input. Effect ya kwanza kabisa tunaenda kutengeneza ya beat grid. Kwa hiyo lazima uwe na muziki. Muziki wetu tutafute hapa. Kwa hiyo nitaweka pale. So unachokisikia ule mtetemo kwenye music, beat inakuwa inagonga gonga mara nyingi. Kwa hiyo kama hapo, so hichi ndio tutaenda kufanya nacho kazi. Kwa hiyo tunabidi tukimark in na out. Na kumark in na out, so kama ile kumark hivi na hivi. Ndiyo unaweza kufanya hivyo. Lakini sasa atumark hivyo. Sisi tunamark kukata. Kwa tu clean in and out kwanza. Afu tukate hapa. Inapoanza. Na inapoisha, unaposikia hiyo kick hat hiyo ya ka. Hapo. So ukishakata hapo tuchukue na video. So video ambayo tutachukua tuchukue maybe which one, maybe this one. So tutaiweka pale. Okay, so cha kufanya hapa ni unakata sasa tunakata kwa mapigo. Tunakata kuendana na mapigo ya nani yetu ya audio. Kwa hiyo zile kick hat na hizo unazozisikia hizo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye ukidouble click hapa unaweza ka expand na ukaona waveform ya hiyo audio ilivyo. So tunabonyeza C au unaweza ukabonyeza hichi kiwembe hapa ndio cha kukata. Kwa hiyo tutaanza kukata kuanzia hapa. Kwa tutakata alafu tunaenda frame moja mbele. Kwa hiyo utabonyeza mshale wa mbele. Tunakata. Tunakata. So ukishakata mpaka mwisho unabonyeza sasa selection tool au unaweza kubonyeza V kwenye keyboard yako. Alafu unaanza sasa kuselect moja baada ya nyingine. Una select hii, alafu unabonyeza shift, sawa? Ukishabonyeza shift, una kiruka kimoja, alafu unafuata kinachofuata mbele. Bonyeza backspace au kabonyeza delete kabisa kwenye keyboard yako. So hivyo kwa tunabakiwa na hayo mapengo kama unavyoona sasa. Easy, simple. Kwa hiyo ndo hivyo bwana. Alafu tuende effect yetu ya pili ambayo ni masking sasa. Kama ulivyoiona. Kumita EP masking. Leta sasa hivi tutumie hii. Tutumie hii clip hapa. So tutaweka. EP 27 hearts
Kwa tunachoenda kufanya hapa ni duplicate hii video. So tutai duplicate mara mbili. Tunataka tutengeneze maski tatu kama ulivyoona pale kwenye ile video. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo nitachukua nitabonyeza alt kwenye keyboard window. Alafu nitapandisha juu, nitakliki, nitapandisha juu. So na video tatu. Hauwezi kuona tofauti kwa sababu zote the same zinaenda na same speed. So cha kwanza kabisa za kufanya hapa, tu delete moja. Kwa tuta work na hii kama unavyoiona. Kwa hiyo hii sasa tutaenda kwenye effect control. Alafu utashuka chini. Hapo utaona kuna sehemu imeandikwa opacity. So opacity unaweza kukuta ikiwa hivi. So unabonyeza akakamshale aka ili kuonyesha kwamba kuna vitu vingine vinaendelea chini. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo, unabonyeza hii pen tool. Kisha click hiyo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hapa the best part ambayo aliangalia juu iliwe fupi. Sawa. Kwa hiyo unaenda kabisa kwenye first frame ya hapa, maybe here. Kwa hiyo mask 1, una click mask, then tuende tu zoom hapa. Maybe tuweke 75, alafu tushushe hii chini ili tupate room ya kufanyia kazi. Haya, sasa tutaanza kumkata kama kwenye Photoshop. Kama unavyoona sasa hapa, wait. Kwa hiyo hapo uwezi ukaona chochote, ila kwa mfano tukiziba hii, as you can see, tumeshafanya tumemselect. Sasa tunataka iende naye sawa. Tunataka iende naye sawa. So tutakachofanya hapa, tunaenda kwenye mask path. Alafu tunafuatisha sasa, tunaenda mbele. Tufanye adjustment taratibu. Kama hapa, kwa utarudi hapa, uta make some adjustment kwenye mikono huku ili kufuatisha mask. So tutaenda tena hapa, unafanya tu adjustment ambazo zitakuwa zinaendana na mabadiliko ya yeye atakapokuwa anaweka mikono. So hii ni time consuming, ni very time consuming, yani unabidi utulie, lakini utafanyaje sasa? AP. Sema is roughly, but we unaweza kufanya better than that. Sawa. Okay, so bila kupoteza muda tuendelee. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, basi tunachukua ile tuna enable. Alafu tukisha enable hii, tunasema maybe mpaka hapa. Hii hapa tunataka yame upande. Kwa hiyo tutaenda kwenye position sasa. Tutaenda kwenye position. Alafu utasogeza mbele mpaka hapa, then unaiachia sawa, then unapata rusha create something like that sawa. And utai duplicate tena, utachukua hii utai duplicate kwa kubonyeza alt na kuidrag up. Ukishabonyeza hapa, so inakuwa ina zile easy options. So tutaz delete nazo, tutasogeza maybe mpaka hapa katikati, itakuwa inatokea ile, afu inafuata hii. Lakini sasa tuirudishe mpaka hapa,
mpaka hapa, like you have to change position. Kwa tutaongeza maybe mpaka hapa. Kwa hiyo kitakachokuwa kinatokea ni hivi. Effect ya tatu ni cropping. Your cropping is like this. Napenda sana kutumia your effect, so I can say it's my best effect. Video zangu nyingi sana napenda kuitumia hiyo. So ngoja tafute video ambayo itakuwa nzuri kidogo. Maybe this one. Aya, tuchukue hapa mpaka hapa. Kwa hapa sasa tutachukua hii. Ni same procedure lakini tu una duplicate juu. Ukishaiweka ya juu hii hapa, tunataka tuifanye kama kuna kitu kinapita hapa katikati au kinatoka juu kwenda chini au kushoto kwenda kulia. Kwa nita click ile, nitaenda kwenye effect, then nita type crop. Kisha type crop, nitachukua crop nita apply kwenye ile clip yangu ya juu, then nitaenda kwenye effect control, utashuka chini kabisa, utakuta crop ipo hapa. Effect. So kuna top, kuna left, kuna top, kuna right na bottom. Kwa hiyo sisi tunataka to crop okay, let me try. Kama nilivyoambia kuna njia tofauti tofauti za kufanya. Kwa njia ya kwanza ni ya ku crop. Kwa hiyo utabidi ui scale kwanza ili uone changes. Kwa hiyo tuta scale. Tukisha scale, tutarudi kwa tuta crop top na maybe 27 na bottom 27. Kwa umeona imetokea hapa, so tunaweza tukai ongeza maybe 30 na hapa chini 30 ili wenye mbamba. So kama unavyoona hapa ushapata hiyo look ya kwamba imekatika katikati. So hiyo ni ya kwanza, ila ya pili let's just delete kwanza hii ambao unaweza ka animate. Ni tunaenda kwenye masking kama kawaida. Hapa tunachukua rectangle tool, una create, tushe create hapa, tuifanye iwe kubwa, utabonyeza shift alafu uta drag kushoto na hii nayo drag, unabonyeza shift ili isibadilike. Alafu tunaenda ku animate sasa hii. Umeona ili linakuwa liko kama lina. Sasa tunataka tulitoe juu kwenda chini. Kwa tutaweka hapa juu. Alafu tunashinda kukifanya ni tunaona hapa kwenye mask pass, kwa tuta click. Alafu tuna move labda sekunde kadhaa mbele, then tuna click hapa kwenye mask. Alafu tunaishusha chini. Then tunaishusha chini. As you can see hapa kuna keyframes zimefanya zimetokea. Kwa hiyo ukirudisha nyuma utaona kitu kinachotokea. Imepita very fast. So tutataka iende slow, kwa utaachia tu kidogo. Utaifanya hizi keyframes zitengane. Zinaitwa keyframes hizo. Kama hivi. So unaweza kaenda more crazy, like ukaongeza scale. Maybe scale mpaka hapa. Kwa hiyo utakuwa ukipita una like that. Sasa inakuwa ina featherness. Sasa kutoa hiyo featherness, tuende tuifanyiwe sharp. Kwa hiyo feather tuweke 0. Kwa hiyo ikipita katika maglass. Mona. Okay guys, hapo ndo tumefikia mwisho wa tutorial wetu ya leo. Kwa hiyo kama umejifunza kitu, basi usisite kusubscribe, usisite kunipa hiyo like. Kwa hiyo like, comment na usubscribe ndo kikubwa zaidi, ili kuweza kunipa support ili niendelee kila siku. Kadri ninavyozidi kuona watu mna motisha, mnanipa likes na kuwa na moyo wa mimi pia kutoa vitu vingi zaidi. Kwa hiyo guys, consider subscribing. See you in the next tutorial. Bye.